sold. Yani hebu kitakui kila kitu itakuwa opposite. Yote limale kioloni urgote. Timaso tukasema nilea kwa mlango isiyokuwa anagilea nilea Recho timai gotu nani ile kimai gotu Rachel kongeke ngotilea alitaka kuoa Rachel akapatiwa Lea. Mungu nilikuwa mwe Akasema sio huyu nilikuwa already kwa kututie misie sasa anaingia kwa majaribu za hiyo hakuomba. Amen. So it is better you pray. You pray for divine direction. Asipo kugobana Jehova waleita kidiga. Get. Yaga satinda ndio ngine kimagete. Nilisikia hadithi ya Ayet. Niki kawa ambaye alienda kimagete. Yesa. Oba. Jeblange. Huyo ni chui. Ilai longi. Alivaa longi. Abande. Akwa. Bwana. Akavaa kofia kaenda. Waita. Chema chigo kimugo ngegole ne. Jupia mke. Kimugo ngegole. Jeblange. Dia alisema kujua huyu. So kotoma wa Jeblange ana utuya Jeblange. Kabla hukutana na huyo. Iwe tulweta vile Jehova. Nenda milimani mwambie Mungu. Anu Lord totinire. Ni wapi ninaelekea? Anu Jehova. Ni wapi ewe Mungu? Kogoni Jehova kumwambule. Ili. Na Mungu atakwambia ni hapa. Kogoni Jehova divine direction. Divine connect us. Divine direction. Kumwambule kunire. Anakuambia pitia hapa. Ngezai nikile. Amka wakati huu, wakati fulani. Amen. Na wewe safari kimu taget kimu. Anaenda safari na ama niende jioni. Taki toka serikali. Bora tu nisikie amani. Mugasa. Kwa sababu nimeomba. Kwani wewe anorete? Na wakati unaenda jiani, tuitosi ama onyoibu. Unakutana na wale waponyaji wako. Akule amlanti. Wengine wanakuambia kula lunch. Tawenda rube ile kigele na amlanti. Uliza je kwa umewaya anakobega. Anakole chita karaba. Deni ni kinyoni. Anakuambia nimekumbuka ile deni ndio hii. Hii gasikie tume bigele. Mau tuntune ama onyoibu. Wasikia watu wakilaaniwa ya kwamba ibali kutakana na waponyaji wako. Kome mamigo onyoibu. Ukipenda kuambia mamigo onyoibu kwa kuponya. Mau tuntuni ama onyoibu. Ukose kukutana na waponyaji wako. Yes. Mau tuntuni. Mkose kukutana. Kwa hiyo hata ni kolonia sasa hivi ile kwa onyoibu.